Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Zari is the boss lady, eh? Unataka kujua Zari amefanya nini, my dear? Baada ya Zari kuwa akikwepa mara nyingi pale anapoulizwa kuwa je, wako na mahusiano na Diamond Platinum, lakini hivi karibuni mtazamaji imeonekana wazi kwa basi huenda Zari na Diamond wako pamoja. Big Papa, cause I'm ready to die yet. I know you're Saba dog, this is the direct. When the gate low, young way, Pundani Kwangu. Well, in a kukera msani, kwa muda kidogo, alafu baadaye unapokuwa umetan kwa upande wako ambao wewe uko sawa, haikukeri tena kwa sababu radio jo kwenda mbele kuni nyuma sio yako.